Hujambo na karibu katika kipindi cha Ifahamu China. Mimi ni Zakia Peng. China imeweka lengo endelevu la usimamizi wake wa misitu ili kuboresha anuwai ya viumbe wa mfumo wa ekolojia wa nchi hiyo na kutumia kikamilifu fursa za kiuchumi za rasilimali ya misitu nchini humo. Kutokana na ukubwa wa misitu kufikia kiwango kipya cha juu, huku ubora wa mbao ukishuka. Na hii ni kwa mujibu wa mamlaka ya usimamizi wa misitu na mbuga ya nchi hiyo. Kwa mujibu wa idara ya usimamizi wa rasilimali za misitu, iliyo chini ya mamlaka ya usimamizi wa misitu na mbuga, kupitia usimamizi endelevu, inakadiriwa kuwa katika miaka 20 hadi 30, ukuaji wa misitu ya China kwa ukubwa wa eneo unaweza kuongezeka kwa asilimia 50 na kufikia kizio cha ukubwa wa mita bilioni 1.37, ikiwa ni ongezeko la kizio cha ukubwa wa mita milioni 460 zilizopo sasa mpaka mwaka 2060. Uwezo wa misitu wa kupokea hewa ya kaboni utaongezeka zaidi, huku kiwango cha mwaka cha hewa hiyo kinachochukuliwa kitafikia ngazi ya tani bilioni 1.8 hadi 2.4, ikiwa ni ongezeko la tani milioni 600 hadi 900 kutoka ngazi ya sasa. Wakati huo huo, wakulima wa misitu wanaweza kuingiza kipato cha ziada za yuan 300 kutoka ekari 0.5 ya eneo la misitu kila mwaka. Wakati eneo la msitu likifikia rekodi ya juu ya ekari bilioni 3.465 na kuchukua asilimia 24 ya ardhi ya China, mpango endelevu wa usimamizi wa misitu unakabiliwa na changamoto mbalimbali. Wakati eneo kubwa la ardhi linapopatikana kwa ajili ya upandaji wa miti ya misitu nchini humo linapokea chini ya milimita 400 za mvua kila mwaka, linafanya maeneo hayo kutofaa kwa miradi mikubwa ya upandaji miti. Wataalamu wanasema ubora wa misitu ya China ni wazi kuwa una mapungufu, huku ukuaji wa jumla kwa ekari 0.5 katika kizio cha ukubwa wa mita 95.02 na ukuaji wa mwaka wa misitu kwa ekari moja ukiwa nusu ya ule wa Ujerumani. Uzalishaji wa eneo la China la misitu bado haujaweza kutumika kikamilifu. Sasa misitu mipya na ya umri wa kati ambayo ina ukuaji mdogo kwa ekari moja ikichukua zaidi ya ekari bilioni 1.9 za ardhi na kuchukua asilimia 63.4 ya eneo la jumla ya misitu la China, lengo la mpango wa usimamizi endelevu litakuwa ni kuboresha ubora wa mbao changa. Usimamizi endelevu wa misitu unaweza kuongeza ukuaji wa jumla ya misitu, kuboresha uwezo wao wa kukamata hewa ya kaboni na ustawi wa jumla wa mfumo wa ekolojia ya misitu ili kuimarisha anuwai ya viumbe. Utulivu na uendelevu wa mfumo wa ekolojia wa misitu ya China. Katika siku za baadaye, kazi za usimamizi endelevu wa misitu itachukua nafasi yake kamili katika maendeleo ya ekolojia, uchumi na jamii kwa kuendana na sheria za asili na sheria za maendeleo ya uchumi. Haya, kwa leo kipindi hiki kinaishia hapa. Katika kipindi kijacho nitaendelea kukuletea mambo mengine yanayovutia kuhusu utamaduni na jamii ya China. Asante kwa kuwa nami. Mimi ni Zakia Peng. Kwa heri. Kwa taarifa zaidi kuhusu China, unaweza kutembelea tovuti ya CRI Kiswahili na marafiki_CN kwenye Facebook. Pia unaweza kupakua app ya Cheche kwenye Google Play na Palm Store.